weke wazi. Asante. No, rais aliongea jana juu ya bei ya mafuta. Lakini sisi tunaongea juu ya mafuta ambayo tayari iko hapa. Yeye mwenyewe anajua ati matangi zimejaa na mafuta kwa sababu Uganda imekataa kuchukua hiyo mafuta. Kwa hivyo bei yake iko juu. Sasa hiyo mafuta ambayo nasema ni tayari iko hapa. Tunasema bei itashuka chini. Sababu gani bei hiyo haishuki chini wakati huu? Bwana nangoja mpaka mwezi ujao. Haya yote katika hiyo statement ambayo mimi nimetoa. Nimesema mambo mengi zaidi. Nimeongea juu ya vile hii mafuta yenyewe ilikuja hapa. Kwanza walisema na hata yeye jana alikariri ati hii ni serikali ta serikali. Yaani G ni government, the government. Lakini ile makaratasi ambayo anasema ziko atambelia bunge. Ni karatasi ambayo zimewekwa sahihi na bwana Chirchir upande hii. Lakini ngambo ile kuna waziri upande ile ambayo amewekwa sahihi. Hiyo sio G2G. G2G must be government to government. Tumesema yeye ameweka sahihi na makampuni pale. Tumesema kama ingekuwa sawa tuko na kampuni vile vile hapa Kenya ya serikali inaitwa National Oil Corporation ambayo ilingeweka sahihi na hiyo kampuni ya Saudi Arabia na hizo kampuni nyingine ya Emirates. Sio waziri wa serikali ya Kenya. Kwa sababu hiyo yanasema ni ukweli. Yale ambayo nasema hiyo ni uongo, sio kweli. Hiyo ni uongo, sio kweli. Kwa nini umewacha kampuni ya serikali hapa? Alafu anakwenda kuchukua makampuni zingine ya binafsi kama Oryx, kama Galana, kama Gulf. Kitu gani, shida gani yuko na kampuni yetu ya Nok hapa? Nok imepata kiniwi, kimi siku gani? Ile zile kaweka sahihi. Ndiyo sababu hawa jamaa wenyewe walienda ngambo ile na wanapata rushwa kupitia hiyo makampuni ambayo ameweka hapa. Tena waniambia mimi ati makampuni ya mafuta yamenijibu. Katika taifa letu hapa, makampuni makubwa ya mafuta ni Vivo, ni Shell, ni Total. Hawa hawajanijibu. Wao wenyewe wanaumia. Uliza hao, mimi nafanya biashara na makampuni ya mafuta. Wanaumia wote. Wana shida. Kwa sababu hawa makampuni nyingine yamewekwa hapo katikati ndio wamefanya biashara na hawa mani makatels. Bwana Chirchir, na mimi nataka kutoa shukrani kwa watu wa Bomet kumonyesha ya adabu. Manake hajui adabu vile wa Kenya wana shida. Wengine wana shida zaidi ni hawa watu wote. Hata bwana Ruto wanampatia ile tu heshima, lakini hawakukubali ile hela alikuwa anasema. Anachukua anasema uongo. Haitakikani mtu ambaye anajiita rais awe kila mara akitoka na usimamo namna hii anasema uongo. Sema ukweli. Ukweli haiozi. Na ukweli kidhihiri, uongo ujitenga. Nikujibu. Shukrani.